Tafadhali, tafadhali madam. Nisaidia. Na pesa nipeleke huyu mtoto hospitali amemesa pesa. Ati amemesa pesa? Sasa hiyo ndio deposit ama ni withdraw? Amemesa pesa. Pesa. Yeah. Unajua? Mwizi peleka mtu akatoe pesa kwa hospitali. Ushaiona mtu akitoa pesa kwa hospitali. Sasa sipasi huyu mtoto unafaa mpeleke kwa Airtel Money ama kwa M-Pesa kwa sababu amedeposit na wewe withdraw. Hata labda amekuwa amemesa pesa mingi sana. Haka hivi, hii vile tumbo imakauka hivi. Hai, haka kamimeza pesa mingi sana. Hii ni home bank. Hata ndi hii kaba pe. Kimbia. Kimbia uti. Hmm. Wana umasikisi ni wajinga. Yani mtoto anameza pesa, badala mpeleke kwa mpesa akatue pesa. Anataka kumpeleka hospitali.